Karibuni katika Chef Saddam Kenya, na hivi leo naandalia mapishi ya uji wa ngano. Kwa hivyo uji wa ngano ni mtamu sana kama vile uji wa mahindi na uji wa wimbi, japo una tofauti kubwa sana. Kwa hivyo ikiwa hujawahi kujaribu, nitakusihi siku moja uweze kujaribu. Katika uji wetu wa ngano niko na ngano zangu hizi zimekauka kabisa, na hatua ya kwanza ambayo utafanya ni kuweza kuisoak ama kuiroweka kwenye maji. Nilikuwa tayari nishaifanya hatua hiyo, na ndo hizi ngano zangu ambazo nimeweza kuzisoak overnight for 24 hours na zimeweza kuwa soft kidogo. Hatua itakayofuata, nitazichukua ngano zangu hizi kisha nitazitia kwenye sufuria hii, na ni kidogo sana lakini ni muhimu. Nitazitia kwenye sufuria kisha nitaongeza maji na niweze kuzichemsha, na tunataka tuzichemshe hadi ziweze kuwa soft na vile vile ziweze kupasuka, either ziwe soft ama ziweze kupasuka. Kwa hivyo nitalifanya hivyo. Kwa hivyo nitazitia ngano zangu kwenye moto na nitaweza kuzipatia takriban 20 to 30 minutes, zitakuwa tayari. Most important, vile nimesema, ni tuhakikishe zimekuwa soft na zimepasuka depending na moto utakapokuwa. Naam, huku ngano zetu zikiendelea kuiva, tutatengeza tui la nazi, na huku kwetu nazi zimekuwa adimu kidogo, kwa hivyo natumia nazi ya mkebe, na hii ni ya Thailand, naipenda sana. Kwa hivyo nitaweka karibu nusu ya kikopo hichi. I think hii ni gramu 155 milliliters. Tutachanganya vizuri, na hakikisha kama unachanganya hivi unatumia maji ya fresh, lakini ikiwa uko na nazi yenyewe uweza toa tui lake na ile inakuwa bora zaidi, kwa kuwa inakuwa even more natural. Lakini the reason pia nimetumia hii nazi na naipenda sana ni ya Thailand, ni kuwa hiyo kampuni inatengeza nazi ambazo, hizo nazi za mkebe ambazo ni 99% coconut. Kwa hivyo kuna wengine uchanganya na mafuta ya kupika ndani, mafuta ya uto, lakini hawa hawachanganyi. Kisha nitachukua hii nazi ambayo tumeitengeza hapa, na hii tutasema ni nazi nyepesi, ndo hayo. Kisha nitaongeza maji vikombe viwili, kwa hivyo kiujumla nitakuwa na vikombe vitatu. Kisha hapa niko na unga wa ngano all purpose, kwa hivyo nitaweka vijiko vitatu unusu. Kisha tutatumia mwiko wa kawaida, na hatua hii ni muhimu sana kwa kuwa lazima ukoroge polepole na uhakikishe unga wako umechanganyika vizuri na nazi yako au na maji yako. Kwa hivyo unga ukiwa umechanganyika vizuri haitatengeza zile lumps, lakini ikiwa unga wako utakuwa uko na mabonde ndani ambao hajachanganyikana vizuri na maji, utapata kuwa akianza kuchemka itatengeza lumps. Na wakati unaokoroga hivi unataka subra sana, kwa kuwa tofauti na unga wa mahindi, unga wa ngano huwa unachukua muda kuchanganyika na maji. Kwa hivyo kama mnavyoona hivi tayari nimetumia karibu dakika 4-5 kuchanganya, lakini nataka subra na kadri unapokoroga. Na pia kitu kimoja ambacho muhimu unapokoroga huu unga ni ukoroge continuously. Kwa hivyo kama napiga hivi, naweza sema ni clockwise katika mzunguko huu, ni maintain mzunguko huo, na ile itasaidia, japo sio lazima, lakini kulingana na mimi I find kuwa ukikoroga continuously katika mzunguko mmoja unapata kuwa unachanganyikana vizuri. Na unavyoona, nadhani unga wetu tayari umechanganyikana kabisa, hakuna unga wote uliobaki. Kwa hivyo nitaweza kuweka kwenye moto, tuanze kutengeza uji wetu wa ngano. Mnavyoona ngano zetu ndio hizi, tumeshazichemsha, zimeshakuwa soft. Nitajaribu kuleta karibu ili muweze kuziona.
na ukijaribu kuzifinya zinabonyeka, kwa hivyo inaashiria ziko tayari. Kwa hivyo nitaweza kuweka hizi ngano kijiko kimoja ama vijiko viwili kwenye uji wetu wa ngano. Kwa hivyo tutaanza kutengeza uji wetu wa ngano, na kitu kimoja muhimu ni kuwa tutahitaji kukoroga polepole hadi uweze kushikana na uweze kuwa tayari, na hatua hii ni muhimu sana. Na kitu kimoja muhimu hapa ni kuwa unapokoroga uji wako wa ngano ni ukoroge continuously. Kwa hivyo usiwachie. Ukiuachia hata kidogo utaharibika na utakuwa na very many lumps katika uji wako. Na nadhani hii ni kawaida na baadhi ya uji ambao watu wengi mshautengeza. Kama ushajaribu kutengeza uji wa wimbi, utagundua kuwa unapokuwa unaukoroga ukiwachia kidogo tu, kama moto ulikuwa uko chini, unaanza kuharibika. Kitu kingine ambacho pia ni muhimu sana hapa ni uhakikishe kuwa moto wako ni wa chini sana, haswa katika ile hatua ya kwanza ambapo unaanza kukoroga. Lakini ukishaanza kushikana, unaweza kuongeza moto na ukamalizia na hatua ambazo zitakuwa zinafuata. Kwa hivyo nitaukoroga huu tuseme kwa takriban dakika 5-10, nadhani utakuwa umeshaanza kushikana. Naam, mbinu moja pia ya kuweza kujua kama uji wako wa ngano umeshaanza kushikana ni kuwa unapotoa mwiko utaona kuwa kuna layer sasa ya ule uji ambao inakwama kwenye mwiko, na ile inaashiria kuwa hata ukiachia kukoroga wakati huo ule unga hauta settle chini kwenye bottom na itengeze zile lumps. Kwa hivyo hiyo ni indication kubwa kuwa uji wako umeshaanza kushikana, na ni muhimu sasa unaweza achia ukaendelea kufanya shughuli zako na uji wenyewe ukaweza kuiva. Kuna hatua muhimu sana ambayo ningekuwa nishaitambuliza hapo awali ya hizi ngano zetu ambazo tulikuwa tushazitengeza. Mimi nitaweka kijiko kimoja, lakini unaweza weka kiwango ambacho unaona ni bora sana kwako. Kwa hivyo kijiko kimoja hicho, na vizuri kwa makini, kisha nitaukoroga. Kwa kuwa usipokoroga zile ngano zitaenda kusettle chini, kwa hivyo utapata kuwa uji wako unaiva lakini ngano zote zinatulia chini. Kisha kwenye flavor kuna iliki, japo kidogo sana, lakini kuna iliki nilikuwa nimezipondea hapa, nitazitia mkononi, sijui kama mtaziona, lakini ndio hizo. Kuna iliki nilikuwa nimeziponda, kwa hivyo nitaziongeza humo. Na kuhusiana na flavor, kila mtu ana flavor yake, lakini mara nyingi uji wa ngano huwa na flavor ya iliki, au Kiingereza tunasema ni cardamom. Kwa hivyo flavor iliki kwenye uji wa ngano huwa inapendeza zaidi, lakini kuna watu pia huongeza vanilla. Kwa hivyo unaweza ongeza iliki, kuongeza vanilla, ama kuongeza vanilla peke yake pia ni sawa. Kisha kuna hatua ya mwisho kabisa ambayo itafuata na ni muhimu. Kuna sukari. Kwa hivyo uji wa ngano bila sukari unakuwa very plain. Kwa hivyo nitaongeza sukari, na hii ni sukari karibu vijiko 2.5. Na kila mtu huwa iko na flavor yake. Mimi napenda sukari medium katika uji, kuna wengine wanapenda sukari nyingi. Kwa hivyo pia hicho kitu kimoja ambacho ni muhimu sana. Kwa hivyo mnavyoona uji wetu ndio huo unachemka, na kitakachofuatia ni kuwa nitauacha uchemke kama 10-15 minutes hivi, kisha nitaweza kuuepua. Unavyoona nikitoa mwiko sasa unakwama vizuri, a very good layer of hiyo uji inakwama kwenye mwiko, ambayo inaashiria kila kitu kiko sawa. Kwa hivyo nitauacha uive, kisha nitaweza kuuepua. Unavyoona uji wetu ndio huo umeshakuwa tayari. Kwa hivyo kuna hatua moja muhimu ambayo nilikuwa nimesahau, japo sio lazima. Kuna hili tuizito ambalo nilikuwa nishalitengeza kupitia ile nazi ya mkebe. Kwa hivyo nitaiongeza humo, kisha nichanganye na niwache hivi kama dakika 5 hivi, na uji wetu utakuwa uko tayari.
Naam, na mnavyoona uji wetu ndio huo uko tayari. Kwa hivyo nadhani umeweza kufaidika na video hii. Ikiwa ni ndio, tafadhali usisahau kubonyeza subscribe, kulike video hii na kuacha comment kwenye comment section. Kwa hivyo kitakachofuatia ni kuweza kuserve uji wetu, kisha tutaweza kupatana katika video zitakazofuata. Kwa hivyo shukran, na tuweze kuendelea na hatua itakayofuata. Kwa hivyo uji wetu wa ngano ndio huo. Nitaweza kuliserve kwenye bakuli yangu hii. Na uji wetu ndio huo. Kwa hivyo shukran sana kwa kutazama video hizi, na tuweze kupatana katika video zitakazofuata.